Mahusiano haya kati ya serikali ya Canada pamoja na serikali yetu ya Tanzania kwenye mradi huu wa uwezeshaji kupitia ujuzi umekuwa na matokeo chanya kwa baadhi ya watoto wa kike ambao wanatoka katika mazingira magumu na wale ambao labda walisha drop kutoka shuleni, ambapo wamejifunza ujuzi mbalimbali katika vyuo vya maendeleo ya wananchi. Na hapo kama mlivyoona leo katika maonesho haya, namna ya kutengeneza wamepata ujuzi wa kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo vitaongezea nguvu zao kiuchumi. Mradi huu lengo lake ni kuongeza ushiriki wa wanawake, hasa watoto wa kike, kwa masuala ya kiuchumi, kuwajengea uwezo wa kuweza kuzalisha baadhi ya vitu kwenye vyuo vyao huko ambavyo walikuwa wamefundishwa, ili waweze kuviuza, waweze kupata pia masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo waweze kujiajiri na kuweza kuajirika. Ni mradi ambao ni mzuri kwa kweli, na upo kwenye vyuo vyetu vya maendeleo ya wananchi, vyuo 12, tunavyo vyuo 54. Sasa haya tunayojifunza huku kwenye vyuo hivi 12 baadaye tutayasambaza kwenda kwenye vyuo vyetu vingine 54. Wanafanya kile ambacho serikali ilipanga kutekeleza na kile ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kufanya mapitio ya sera na mitaala ili kuweza kuwafundisha vijana wetu wanaohitimu katika vyuo vyetu vya maendeleo ya wananchi, vyuo vya VETA na shule zetu waweze kuwa na ujuzi mbalimbali kwa masuala ya amali ambayo yanaweza kuwasababisha wakajiajiri au wakaweza kuwa na miradi mbalimbali. Hapa sasa tunaona tulikuwa na wizara kama 4 hivi. Wizara kama wote mnavyojua, ofisi ya Waziri Mkuu pia ina masuala ya vijana, masuala ya ajira na fedha zinazohusiana na mambo hayo. Lakini tumeona hapa wakurugenzi wa miji na halmashauri wako hapa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, ambapo pia mnajua kuna zile fedha kwa ajili ya kuwezesha vijana na kina mama kiuchumi. Lakini tumekuwepo pia na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na watu wenye mazingira wenye mahitaji maalum ambao wako hapa pia, kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaleta matokeo mazuri kwenye jamii. Lakini pia mradi huu umeleta mashirikiano kati ya vyuo vya maendeleo ya wananchi, serikali, lakini pia na hizi asasi za kiraia ambazo zinaitwa CBOs, ambao kule wameanzisha kozi mbalimbali ambazo zinaendana na uhitaji wa jamii ambako vyuo hivi vinatoka. Leo tuko hapa kwenye kuzindua kikao hiki cha wadau wa masuala ya ujuzi, ambapo serikali ya Canada kupitia taasisi yake inaitwa CICAN, Colleges and Institutes of Canada, inatekeleza miradi inaitwa kwa jina Kiingereza ni ESP, uwezeshaji ujuzi kupitia ujuzi. Huu mradi unatekelezwa kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi, na tuna vyuo vya maendeleo ya wananchi 54 chini ya Wizara ya Elimu, lakini ambavyo viko kwenye mradi huu ni 12. Hivi 12 pia vimeunganishwa na vyuo vingine 12 kutoka Canada, ambapo wanakutana na kupeana na kubadilishana ujuzi, kupatiwa vifaa, vitendea kazi na kubadilishana namna ya kufundisha ili uweze kwenda kufundisha vijana wetu kupata ujuzi. Huu mradi umelenga zaidi watoto wa kike ambao kwa namna moja au nyingine walikosa fursa za kwenda kwenye elimu iliyo rasmi, wakawa labda wako nyumbani, lakini pia wanawake. Sasa mradi huu kwa sababu umejikita zaidi kwenye kuangalia kumwezesha mwanamke, kumwezesha kwenye kupata ujuzi. Kwa hiyo mafunzo yote ambayo yanafanyika ni kwa ajili ya kuwezesha wao watoe ujuzi. Lakini mradi ulifanya hilo tu, pia umetengeneza mitaala ambayo ni ya muda mfupi, lakini imelenga yale mahitaji halisi yaliyopo kwenye jamii. Kama unavyojua, vyuo vya maendeleo ya wananchi viko kwa wananchi wenyewe, katikati ya jamii. Wanaangalia namna gani wataweza kutengeneza mitaala ambayo wao wanahitaji. Sasa vyuo vya maendeleo ya wananchi, wenye viti wa bodi zinazowasimamia vyuo ni wakurugenzi wa maendeleo ya wilaya, ikijumuisha pia na wakuu wa idara wengine, mfano mkuu wa idara ya kilimo, mkuu wa idara ya uvuvi, mkuu wa idara ya maji, mkuu wa idara ya ujenzi. Yote hiyo ni kwa sababu wanataka wale ambao wapo wao kwenye soko, wao wapo kwenye jamii, wawaambie vyuo vikafundishe nini ili waweze kuweza kutengeneza ujuzi. Kwa hiyo mradi huu sasa umesaidia kuandaa mitaala ambayo inahitajika kwenye jamii hii iliyozunguka. Lakini sio hivyo vyuo 12 tu pekee yake. Pia unaangalia mitaala mingine yote ambayo ipo katika vyuo hivi vya maendeleo ya wananchi.
wamepitia mitaala 20. Ilikuwa ni zoezi refu kidogo, ilifuata taratibu zote za kupitia mitaala ambayo inasimamiwa na idara yetu ya urekebu kwa maana NACTIVATE. Kwa hiyo walifanya tathmini ya mahitaji ya soko yanasemaje, mahitaji ya ajira yanasemaje, je, wananchi wenyewe wanahitaji kupewa ujuzi gani, ili wakaweza kutengeneza mitaala. Ni mitaala 20 ambayo wamerekebisha kwa ajili ya vyuo vyote vya FDC. Lakini sio hapo tu, pia mradi huu umetengeneza mwongozo wa namna ya wanafunzi wa jinsia ya kike kuweza kuwa na mazingira mazuri ya kujifunzia. Kwa wametengeneza mwongozo unaitwa safeguarding guidelines, ambao unampa fursa mtoto wa kike kuweza kusema pale anapokutana na changamoto ya aina yoyote anapokuwa kwenye mazingira ya kujifunza na kufundishia. Lakini vile vile mradi huu umeweza kusupply au kusambaza vifaa vya TEHAMA. Ulisambaza kwa awamu 2, mwezi Oktoba mwaka 2023 na mwezi Disemba mwaka 2024. Jumla ya fedha iliyotumika ni takriban milioni 240 za Tanzania, ambapo vyuo vyote vimepata kompyuta, wamepata laptop, wamepata projector, wamepata printer, wamepata devices kwa ajili ya kuunganisha internet, na pia mradi unalipia zile gharama za internet za mwezi ili kuwezesha wanafunzi na walimu kupata access ya kwenda kuingia kwenye mtandao na kuweza kupata material ambazo zinawasaidia kufundisha na kufunzia, hata na kuangalia mifano mingine wanafanya nini huko waliko. Pia mradi huu umeangalia masuala ya mazingira, masuala ya badiliko tabia nchi, na ilifanya uchambuzi wa kina wa kuangalia mazingira yanayohusika kwenye kila FDC. Kuna changamoto gani? Je, ni hatua gani za kuchukuliwa za muda mfupi na za muda mrefu? Kweli wameweza kulifanya hilo, na FDC zetu zimeweza kuboresha mazingira ya kufundisha na kufundishia. Na kama unavyojifahamu, pia watoto wa kike na kina mama wana changamoto kwamba ana mtoto na ana mtoto mdogo, anamwachaje nyumbani aweze kwenda kwenye masuala haya ya kupata ujuzi. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeweza kukarabati vyumba kadhaa kwenye kila FDC ambayo inashiriki kwenye mradi huu kuweza kupata kitu kinachoitwa kituo cha kulea watoto, daycare center, ili mzazi aweze kutulia kwenye masomo wakati mwanae analelewa mahali ambapo anaweza kwenda kuangalia anaendeleaje na kule kwenye masomo. Sasa ujuzi ni nini? Kwa nini tumejikita kwenye ujuzi? Sera yetu ya elimu iliyorekebishwa mwaka 2023 ina kauli mbiu inasema elimu na ujuzi ndio mpango mzima. Haya yalikuwa maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akisema, hebu Wizara ya Elimu mitaala iangalie namna ya kuhakikisha sera hii na mitaala inajikita zaidi kwenye ujuzi. Kwa hiki kinachofanyika hapa kinaenda moja kwa moja sawa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais akisema elimu na ujuzi kwa wananchi wa Tanzania ndio mpango mzima. Kwa hiyo mradi unatekeleza hayo kwa asilimia 100. Pengine kwa kifupi, matarajio yenu ni mpaka sasa mmeshafikia watu wangapi, wanawake wangapi, na wasichana wangapi, au matarajio kufikia wangapi? Kuna malengo mbalimbali, malengo tofauti. Nianzie na lengo la ile mitaala ambayo tumesema imeandaliwa, ambayo inahitajika kwenye soko, ambayo sasa ndio imekamilika. Tumekamilisha mwezi wa 3 tu mwaka huu 2025. Lengo lake ni kuweza kufikia wanafunzi 720 kwenye miaka 2. Kwenye huu mwaka wa kwanza utekelezaji wake umekwisha anza. Kwenye kota ya kwanza tumeweza kufikia watoto wa kike 87 kwenye kota ya kwanza. Kwa hiyo tunapoendelea lengo ni 720. Lakini hiyo 720 tumejiwekea kwamba tusiende pungufu ya 720. Inaweza kafika 1000, inaweza kafika 2000. Wale ambao wanaenda kwenye zile kozi za muda mfupi, naweza kusema idadi ni kubwa sana. Tulikufundisha kwanza walimu wakaweza kufundisha walimu wenzao. Tulianza na walimu 1440. Wale walimu walikuwa kufundisha walimu wenzao, wameweza kufundisha walimu wenzao 9702. Sasa siwezi kukuambia idadi ya wanafunzi sasa, kwa sababu short course zinaenda zikibadilika kwa kila kituo inakuwa na wanafunzi 20, 30, 40, lakini naweza kukuambia walimu waliofundishwa ili waweze kwenda kufundisha walimu wenzao waliongezeka kutoka 1440 mpaka 9702. Na huu mradi uko
tuko mwaka wa 4 wa mradi, tunaanza wa 5 na ni mradi wa miaka 7. Kwa hiyo unaweza kaona picha kwamba mpaka tutakapomaliza mradi inawezekana hiyo namba 9,700 ikafika hata 10,000 kwa sababu namba inaenda. Lakini waambie pia hatujalenga tu kusaidia zile FDC 12 ziko kwenye mradi, na zile 54 ambazo jumla tunazo 54, zile FDC nyingine zote zitanufaika na haya mafunzo, kwa sababu hawa watumishi, tunasema utumishi ni mahali popote. Kwa hiyo wizara itaendelea kuangalia namna gani kuweza kuwasambaza hawa waliokwisha pata ujuzi kwenda kwa maeneo ambayo hawajapata ujuzi, kuweza kuwapatia wenzao ujuzi wa kufundisha wa vijana wetu wapate ujuzi ambao utawawezesha kujiendeleza. Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.